Taifa la Kenya limeungana na mataifa mengine leo hii kuadhimisha siku ya wajane ulimwenguni chini ya kauli mbiu uvumbuzi na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Mwakilishi wa wanawake Nyandarua Faith Gitau aliongoza hafla kuadhimisha siku ya leo huko Nyandarua, huko akishauri serikali kuangazia changamoto zinazokumba kina mama na wajane nchini. Hii ni ikiwemo kunyang'anywa urithi wao kama vile shamba, fedha, ukatili na hata unyanyapaa. International Widows Day. Hawa ni mama wajane na baba wale wameachwa na bibi zao. Na mimi kama mama county nilianza hii project ama program ya kuangalia since 2017. Kwa hivyo nawaangalia vizuri, naona wale wako na groups, tunawainua, tunawapatia pesa ya kujisimamia. Kuna groups zingine hapa wanaweka kuku, wanaweka ng'ombe, wengine wanashona viondo, vikapu, wanashona vitu mingi sana, na tunawashikilia. Kama mama county wa Nyandarua, ofisi yangu inawachunga sana, hata wale wako na shida ya mashamba, kwa sababu wengi wa hawa wamama kule waliolewa na baba ameenda ama bwana yake ameenda, wanapatanga shida sana ya inheritance. Kwa hivyo mimi kama mama county na washika mkono na waonyesha njia na wasaidia mpaka wakue settled. Na sio wamama peke yake, hata kuna wazee wale waliachwa na bibi zao, hata hao niko na program zao na washikilia vizuri, na washikanisha pamoja na wapatia counseling, kwa sababu wazee hufinyika haraka sana, wanaenda down haraka sana kuliko wamama. Kwa hivyo hao wazee niko na program zao na wakusanya pamoja na wainua na wapatia hata pesa ya kujisimamia. Na nataka kuuliza hata wale watu community around, washikilie hawa watu. Lazima tuwaonyeshe upendo, lazima tuwe nao, lazima tujue vile wanakaa, kwa sababu tukiwaachilia wanaenda chini vibaya sana, wanaenda haraka sana, wanakufa haraka sana. Lakini tukiwa hapo nao, tukiwaangalia, tunawainua, tunawapatia upendo, wataishi kwa muda mrefu.